Back in studio now, and a section of residents in Garissa are calling on the government to lift the ban on gypsum mining in the county. The residents say the mining contributed significantly to the local and national economy and funded critical infrastructure projects. They now want the government to introduce policies that will protect the industry and pave the way for the resumption of mining activities. Waziri wetu mpya Joho, ningependa vile vile aje hapa Garissa angalie jinsi ambavyo anaweza kuimarisha gypsum mine, leta faida nyingi sana katika mkoa wa kaskazini mashariki na eneo hili la barabara. Afanye uchunguzi iwapo kuna uhusiano wowote wa ukosefu wa usalama na uchimbaji wa madini.